e skunde madongo mago national schools. Open the bus, Baba. Center, and that is why there was a drop, and even the performance from last year we had about 16 people, 400. This time you can see the number is dropping, and I don't expect again the government to give us the handle as the way we handled this year. Although they wanted to see transparency of the performance of the kids, I know my kids could perform better than the way they have performed, because I know the ability. So this time there was a drop because of interference. Waziri wa elimu kwamba mwaka mmoja uliopita au miaka miwili hawajakuwa wakitendea shule za private haki, kwa sababu unakuta watoto wamefanya vizuri kwa private schools na hawapati nafasi kwa shule zile bora za Kenya kama Alliance Girls, Alliance Boys, Tare Boys, Mangu, Maseno na kadhalika. Kwa hivyo tunataka kuhimiza idara ya elimu kwamba wapewe wanafunzi wote nafasi sawa. Akiwa ameperform vizuri kutoka kwa private school, apatiwe nafasi pia kwa public school nzuri, ili wajivunie. Kwa sababu hizi shule za private, wazazi wanaua wametumia pesa nyingi, fedha kwa kulipa karo, na watoto wakiperform vizuri unakuta hawajapatiwa nafasi hiyo kupeleka watoto wao kwa shule zile national za serikali. Mimi nataka kusema kwamba elimu haimaanishi ukienda public ama ukienda private mtihani umefanya moja, na walimu wao wametrain pamoja. Kwa hivyo tuwape nafasi pia waweze kupata masomo kwa shule zile nzuri, kwa sababu wakifanya hivyo hata itapunguza ile nafasi wazazi kwenda kwa hizo shule nzuri. Labda unakuta wengine wanangangana sasa kupata nafasi kutoka mlango wa